madam of kabi. Aja. Habari yako mzee? Salama sana goja. Huyu rais umemtoa wapi? Aka kasichana shule tunakasomeshaga hakashiki kitu. Tumejaribu kila kitu. Uliwekana mikono wewe? Hata sitting position tumechange diet, tumechange nothing. Huyu ni msichana wangu. Huyu hata hashiki kitu class. Nawanda? Aya, oh, unga inatoka kwa ugali. Huyu anakufunza nini shuleni? Na physics, acha kuongea na nguvu, nafunza physics. Usiniona tu hapa, unajua mnaona kama. Sikuzi unafanya physics? Anafunza physical education. PE ni physics. Ndio nimekonda hivyo mzee. Oye, tunaendelea kukonda na nyi wazazi mnanona mkiwa na serikali sababu hamtulipi. Hiyo pesa nayo Mungu ni mkubwa, mnapeleka gym. Kazi yenu ni kugoma goma hata mhurumi watoto. Tunawahurumia aje? Nyi mnatuhurumia, tunakufa na miaka 50 badala ya 60. That's why wanamaliza na miaka 8. Course ya printing and photocopying mtu anamaliza miaka 8. Why? Because tuna shida dukira. Goma. Tunagoma utadhani tumetoka Kigoma. Kule Tanzania. Kigoma. Okay, sorry. Sasa huyu yuko nyumbani miaka 3. Kwani hata muru? Ngoja, hiyo miaka kidogo. Amekwambia mambo anafanyaga shule? Unajua sisi cartels ndio zinatusaidia shule. Mimi nafanyaga kazi ya movies shule. Niko na ka movie store. Uh-huh. Huyu anapenda 50 Shades of Grey. Amekwambia? Nika sinema fulani kanakuwa kazuri, sidia? Kazuri. Anapenda sana. Muulize ile wakati anaijiaga shule. Saa 6 ni mapema. Mchana. Saa 6 usiku ni mapema na anaijia kama ameshikiliwa. Muulize. Na si ati asikii vizuri. Ni mwambie juu ya mondi. Acha nikwambia. Mondi anafanya nini? Ah, watoto ni wazuri, very disciplined. Acha nisimwambie hiyo mdada kuongea nyumbani. Mondi ni nani? It is going to be a longer discussion. Hiyo mtu ongelea nyumbani. Yes. We, mother of Kavit. Vitu tu ni deni na sasa wewe usikii ni madeni. Bara hata ukope deni mtu. Hebu shuka tuende nyumbani tukaongee. Nitashuka. Rais, all the best. I know you babam atakupenda sana. Asante sana mzee. Asante sana mama. Shati yangu ndio mzee. Thank you. Tutaongea. Rais. Nice.